barua ili kamishna wa kanda nirekebishie akarekebisha. Sasa kwenda wilayani wilaya gani? Wilaya ya Misungwi. Yule nyoka anakuwa ni nyoka kweli, ananiuma, ajanirekebishia leo mwaka wa tatu. Sasa umekwenda kwa huyu bwana ukamwambia huyu kamishna aliyekuandikia? Nilishaenda akaniandikia barua. Kwa nini? Kwamba nienda kurekebishie nyoka. Nyoka amekuwa nyoka kweli, ameingia shimoni. Nyoka ni nani? Nyoka ni askari wa wilaya ya Misungwi. Ndio anaitwa nyoka. Nyoka Frederick Nyoka amekuwa nyoka kweli, ameingia shimoni, hataki kunirekebishia leo mwaka wa tatu. Sasa ngoja leo nikumalizie. Nimalizie. Wiki ijayo huyu kamishna atakuja huko. Ndio. Huyu. Alafu ndo atakuja kukurekebishia. Amina, ubarikiwe. Huyu. Ubarikiwe. Wewe nenda kamrekebishie mwenyewe. Nyoka ameingia kushimoni kabisa. Haya, basi nyoka ametoka. Ubarikiwe. Huyu hapa wanajua. Ubarikiwe. Atakuja wiki ijayo kamishna atarekebisha hilo huko. Mungu akubariki wewe na meza hii na mkuu wa nchi.